Na kabla hujatia sahihi yako, kama una swali lolote, any legal question, please feel free to ask for the sake of your son, Ibel. Bwana wakili, wewe si mgeni katika maswala haya. Na since madam ameshaweka sahihi yake, naona she's ready to go ahead with this divorce. How do you feel about that? My feelings don't matter. My wife Zari has gone through a lot. Na mimi sitaki kwa chanzo ya kila kitu ambacho anayopitia. Maisha yako ya mumeo na mwanao Abel. Wait. Zari, kuna swali ungependa kuuliza kabla wakili hajaweka sahihi kwenye makaratasi haya? Wakili, neza. Hukumwambia Laban kuwa wakili alihusika kwenye zile pesa zilizopotea za kampuni? Sijamwambia. I'm waiting for the right time. Alafu nitamweleza tu. There is no right time, Pili. There is no right time. Kama umeamua kurudiana na mume wako, mnafaa kuweka mambo wazi. Na kati ya mambo yanayofaa kuwekwa wazi ni hili la wakili kuiba mapeni na wewe. Sawa, nitamwambia Zari. Kama vile ulivyoniacha na yale mambo yangu nikayatatua mwenyewe, ili pia niachie. Wakati ukifika nitamwambia. Sasa wenda api? Kazi nzuri. Kazi nzuri. I knew I would count on you, Safari. Safari, kazi mzuri sana umenifanyia. Sasa utakuwa ukifanya hivi kila baada ya muda unapitia ukifanya shughuli yako. Tutaonana of course. Sawa. Bona hajasema chochote kuhusu Kate? Ni kuwa hajamuona? Ama ameridhia awe kama mke wake pale nyumbani? Na akijua yuko mule ndani, si mimi nitakuwa nishakwesha katika hii dunia mimi? Kwa sababu mimi ninavyoona kampuni is heading to the right direction. Ama huna haraka tena sasa? Please don't even go there, please. Sitaki kukejeliwa mimi. Mimi nataka kujua Laban ulifikia vipi katika kufanya uamuzi bila kunijulisha mimi. Iko wadhania nimefanya hivi kwa sababu nimekuwa influenced? No. Na kama unadhani nafanya hivi kwa sababu kukasirisha wewe, basi hujanijua vizuri. Na kama ni kuhusu team spirit, wewe mwenyewe ndio umeshindwa kuonyesha hilo leo. Usigeuze hii kesi. It is not about me. It's about you. Mimi ni mke wako. Lakini huku niambia. And I can't believe tume drive all the way kutoka nyumbani mpaka hapa. Lakini huku wana kama kuna umuhimu wote wa kuniambia mimi kama mke wako. Don't go there, please. Kama wafikiria nafanya hivyo kwa sababu watakusema oh ni kwa sababu nilikuibia, oh ni kwa sababu niamini, broken record. Mimi naendelea na maisha yangu na wakili ataendelea kufanya kazi yake. If you want to give him support, sawa, well and good. Kama hutaki, basi juu nitakwambia nini tena.